Nataka niwaambie kwa nini sisi tumechagua katikuwa katika chama cha UDA. Chama cha UDA, wale yule ambaye alikuwa hapo katika komiti ya kuleta Wakenya wote pamoja, si mwingine ni Owen Baya. Huyo Owen Baya huyo. Kulikuwa na komiti kwanza kabla chama cha UDA kuzinduliwa pale Karen siku ile na wabunge 156. Alifanya presentation yake kwamba amekaa na Wakenya including sisi wa Pwani na Wakilifi. Na akasema Wakenya tumekubaliana. Hiyo komiti haikuwa inaongozwa na mtu mwingine, inaongozwa na nani? Hiyo ni Baya. Sasa mimi nashangaa wale ambao hawamuulizi maswali hawa. Wakamuuliza chama ni hichi kwanza mwenyewe ni nani? Maana si yeye. Mwenye samaki to say ye. Anahumi ikataiye baku ziyama utu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie chama cha UDA ni chama cha kitaifa ambacho sisi tutakwenda pale na tuko pale kuzungumza. Wakichukua tunachukua. Tukishika kisu siko mani talise kuni iso ya kwa mani bibi anu sito kisu wa mina kigwira muhini. You know when you have kind of nefuna tinda nasi.